Karibuni katika kipindi cha tatu cha Kiswahili kwa wanafunzi wa grade ya sita. Hamjambo wanafunzi. Hatujambo mwalimu. Katika kipindi hiki, tutajifunza vitendawili pamoja na matamshi ya sauti zinazokaribiana. Mwanafunzi, unaweza kututegea kitendawili kimoja unachofahamu? Kitendawili, tega. Nyumba yangu haina mlango. Yai. Mwingine atupe kitendawili kingine. Kitendawili, tega. Popote niendako ananifuata. Kivuli. Naam, ninaona mnafahamu vitendawili na hata majibu yake. Ila, ni popote niendapo wala si niendako. Basi mmoja wetu atuelezee kitendawili ni nini? Kitendawili ni utungo mfupi ulio na maana iliyofichika. Kitendawili huhusisha mtegaji na mtegwaji ambaye ndiye hutoa jibu. Mtegwaji anaposhindwa kujibu kitendawili, yeye hutoa zawadi ya mji kwa mtegaji ili aweze kutoa jibu sahihi la kitendawili chake. Vizuri sana. Hilo ni jibu sahihi kabisa. Sasa tazameni ubaoni. Kuna vitendawili vinne ambavyo ningependa mvisome kimoyomoyo kwa makini kabisa. Asanteni sana. Mmoja wetu sasa atusomee kwa sauti kitendawili kimoja baada ya kingine, huku tukizingatia sauti zinazokaribiana kimatamshi katika vitendawili hivyo. Msikilize kwa makini akisoma, kisha utambue sauti hizo zinazokaribiana kwenye vitendawili, halafu ueleze darasa sauti hizo ni zipi. Kwanza, adui lakini popote uendako yuko nawe. Pili, msichana mrefu mwembamba amejifunga mishipi. Tatu, shamba langu kubwa lakini mavuno hayajazi kiganja. Nne, ni mganga lakini hajigangui. Je, ni sauti zipi zinazokaribiana katika vitendawili mlivyosoma? Taja kitendawili, sauti na maneno yaliyobeba sauti hizo. Zingatia matamshi sahihi ya sauti. Kitendawili cha kwanza kina sauti zinazokaribiana d na nd katika neno adui na uendako. Kitendawili cha pili kina sauti zinazokaribiana cha na sha katika maneno msichana na mishipi. Kitendawili cha tatu kina sauti zinazokaribiana j na nj katika maneno hayajazi na kiganja. Kitendawili cha nne kina sauti zinazokaribiana g na ng katika maneno mganga na ajigangui. Asante sana wanafunzi. Sasa tutegue vitendawili vyetu. Kitendawili, tega. Adui lakini popote uendako yuko nawe. Nzi. Vizuri, umepata. Usingepata, ningekwambia unipe mji upendao. Kwa nini? Ili nikupatie jibu. Sasa ni zamu yenu kutega vitendawili. Kitendawili, tega. Msichana mrefu mwembamba amejifunga mishipi. Mua. Vizuri sana. Mwanafunzi mwingine atutegee kitendawili cha tatu ili tupate jibu lake. Kitendawili, tega. Shamba langu kubwa lakini mavuno hayajazi kiganja. Maji baharini. Hapana, umenoa. Nipe mji. Mji wa Mombasa. Sawa, nilikwenda Mombasa. Watoto wa Mombasa wakanituma na salamu zenu. Je, mmezipokea? Ndiyo, tumezipokea. Jibu ni nywele kichwani. Na kitendawili cha mwisho je? Kitendawili, tega. Ni mganga lakini hajigangui. Daktari. Hapana, umenoa. Fundi. Hapana, umenoa pia. Nipeni mji basi. Tumekupa mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Sawa, nilikwenda Nairobi. Watoto wa Nairobi wakanituma na salamu zenu. Je, mmezipokea? Ndiyo, tumezipokea. Jibu ni kinyozi. Vizuri sana. Naona tumechangamka sasa. Mkiwa nyumbani, mnaweza kutafuta vitendawili vya lugha zenu kisha mtegeane. Mnaweza kusaidiwa na wazazi au walezi nyumbani. Tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Hadi wakati mwingine, kwa herini.